Mzaha mzaha utunga usaha. Pengine mzaha mzaha huo ndio umechangia hali aliyomo msichana huyu mwenye umri wa miaka 14 katika kaunti ya Bungoma. Baada ya mzaha mzaha na mvulana wa miaka 13, sasa anajipata kwenye hali ya kuitwa mama angali mchanga. Si mama tu, bali mama wapacha watatu. Nikashuhudia kweli ni watoto watatu. Nikashukuru Mungu amenipa watoto watatu. Na tena na wavulana wote. Msichana huyo ambaye alishangaa kujaliwa malaika hawa wenye uzani wa kilo 1.5, kilo 1.3 na kilo 1.5 mtawalia alijifungua salama salmini kwenye hospitali hii ya wilaya ya Bungoma. Na sasa ulezi ndio ngoma kwake. Mwenye alinipea mimba hii, mtoto ni kijana, mtoto mdogo, hajiwezi, hata shamba hakuna. Uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Na ndio kauli itakayomliwaza wa Mkoya akiendelea kulisukuma gurudumu la maisha, hata ingawa kwa sasa changamoto zinamkodolea macho jinsi atakavyokimu mahitaji ya wanawe watatu. Jeff Kirui, Citizen Nipashe.